Kabisa. Bwana, hebu tuambie mara zote ambapo unaitwa na ukivaa jezi ya timu ya taifa kwako binafsi unakuwa unasikiaje kuja kuipambania nembo ya timu ya taifa? Nafikiri ni ndoto ya kwangu au ndoto kila mchezaji na Tanzania kutumikia nchi yake Tanzania, hasa kwenye kipindi cha FIFA, kwa sababu ni heshima kwa vilabu tunapotoka na tunajivunia sana kuchezea timu yetu. Ni timu ambayo kwa sasa hivi inaonyesha mwanga wa kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya FIFA. Wewe ni mchezaji ambaye umekuwa na mwendelezo bora sana tangu unaitwa mara zote, kuwa na mwendelezo kwenye michuano yote na ukipatikana unaitwa. Nataka uniambie ni siri yako na nyuma nini kipo Mirosha kwa serious kwa kila challenge unakutana nayo, hasa katika timu ya taifa. Hatuko vizuri sana kwenye ligi ya kwenye viwango vya FIFA, kwa hiyo pale unapata nafasi ya katika timu ya taifa tunataka kuonyesha kitu kikubwa ili hata tunapotoka tupate heshima kubwa, kwa sababu hatuna heshima ile ambayo tunaweza kupewa kutokana na nafasi zetu. Kwa kila nafasi tunayoipata ya timu ya taifa tunakuja kutaka kupata matokeo ya ushindi tuweze kufika katika na furaha sana leo na hivi. Wewe ni mchezaji A-list kabisa hapa kwetu kwenye timu ya taifa, na nataka nifahamu maana kumekuwa na michuano unapokuja kwetu, unapoenda mwisho sasa wa timu, unapopewa ile mpango kazi wa mwalimu, una utofauti gani na kule ambapo unacheza? Kwa sababu ile labda tunasema football awareness yako ya kuelewa mchezo, kuna muda hapo unaweza kuona hapa labda huyu anataka afanye hivi anakosea, kitu gani ambacho unaweza kusema? Kwanza kabisa ni kurekebisha, kwa sababu kwa mchezo wa makosa unaweza kuwa uko kwenye high level japo makosa yanabidi yawe machache kutokana na level yako, lakini kuna mchezaji anaweza kuwa yuko kwenye level ya chini na quality nzuri lakini anakuwa hana confidence. Kwa hiyo tunajitahidi kwanza kupeana confidence yote ya kuweza kujiamini na kufanya vizuri katika mazoezi, lakini katika mechi na vijana ambao wageni tunajaribu kuonyesha kitu gani kipi ambacho wanaweza kutukopa na sisi tunaweza tukawapa. Kwa hiyo ni kitu kizuri na nafikiri tunaendelea kujifanyia kazi, na kwa kila mgeni anayekuja katika timu yetu ushirikiano ili aweze kuwa katika confidence nzuri na kutoa kile ambacho anacho. Sawa sawa. Unaiona utofauti ni upi sana kwenye break hii ya FIFA ambayo tunacheza mechi kama mfumo wa tournament nyingine na zingine ambazo ulishawahi kushiriki hapo awali? Nafikiri hii ni nzuri kwa sababu nafikiri mwalimu ameshaongea before kumpa kila mchezaji nafasi ya kucheza. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri kwa sababu tunacheza mechi nyingi tofauti na awali tunacheza mechi moja au mbili, afu inakuwa ni competition kubwa zaidi ambayo inahitaji matokeo. Lakini hapa mwalimu yupo kwa sababu kutengeneza timu ya mashindano ya Afrika. Mimi nataka nifahamu kwako personal kwenye michezo ya nyuma kidogo ulikuwa unapata lakini sasa hivi umekuwa umejirekebisha. Kitu gani ambacho ni mwalimu amekuambia au majukumu uliopewa au wewe mwenyewe tu unajiambia sasa hivi nataka nipunguze nisipewe kadi? Nadhani msimu uliopita sana kwa mtu mzima hivi inatokana na pressure uwanjani ama pia sometimes ndio ile tu kwa sometimes inatokana ni pressure uwanjani vile mechi inakwenda, ama inatokana unashindwa kuizoea kutokana na tukio hilo? Kwa nikwambie mpira miguu ni mchezo ambao unatumia nguvu, mara nyingi unakuwa uwanjani kwa tempo, lakini kujicontrol kwa mtoto na kwa mtu mzima ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nimekuwa na nimejifunza, nimeshacheza mechi nyingi, nimeshacheza sehemu tofauti tofauti, najua jinsi gani kuenda kwenye situation. Tunapenda, tunafurahi tena kuja tena kwenye timu ya taifa. Ni nafasi nyingine ambayo tumeipata baada ya kumaliza mashindano ya AFCON, na nafikiri kila mtu aliona kilichotokea AFCON. Kwa hiyo tunaenda tena kujiandaa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika kila michezo, lakini tunajiandaa zaidi na kufanya vizuri katika AFCON ya mwaka 2027.